Afande, sijafanya makosa yoyote. Sasa afande, sijafanya makosa yoyote. Chukua pikipiki, chukua pikipiki. Niko na driving license. Hujafanya makosa. Sijasema mfanye makosa. Afande. Ni unataka aje afande? Sawa hivi. Leo niverega pale, nimezangavi univerega pale kwa ile kanisa ile kwa pale. Iko ni 150. Ni 150. Eh. Afande. Waje, waje haraka. Afande. Simama haraka. Ni pati,